pikipiki eneo la Loitoktok wanaendelea kupokea matibabu hospitalini baada ya kupewa kichapo cha mbwa kwa kushiriki wizi wa pikipiki na kuziuza nchini Tanzania. Chifu eneo hilo sasa ameomba wakazi kutochukulia sheria mikononi mwao. Vijana wawili walipatikana na vijana bodaboda hapo Loitoktok. Nisema kwamba waliiba pikipiki wakauza sehemu ya Tanzania. Na kweli wizi ni mbaya, lakini naomba tu vijana wetu wasitumie sheria kwa mikono yao. Wale wezi tuwakamate, tuwapeleke katika mkono ya sheria. Kwa hivyo ndio tupate kufuata zile pikipiki, tutafute zile zimeibiwa. Tukiwaua haitatusaidia, na dilana tupu tu tunabeba. Kwa hivyo naomba tu tuwakamate, tusaidiane na maaskari wetu, tuwashike na tuwapeleke polisi. Hii ndio ombi langu kwa vijana wetu wa Loitoktok, na nawashukuru kwa umoja yao, na naomba wawe na sako, watasaidiwa na serikali kwa njia yote, hata kama ni loan ama nini. Na tujilinde, tujilinde kama Wakenya, na tuangalie wale ambao tunakaa na wao, maana wale walipatikana, mmoja ni Tanzania na alafu mwingine ni Mkenya. Lakini naomba tu tuwakamate, na maaskari wetu tuwahoji na tuanze kuwafuata.